So guys, kazi hapa ni rahisi, nataka tugawane duties. Sawa? So nani atapika pilau? Naweza pika. Nani wewe pika? Very nice. Wewe pika pilau. Nilifanya hospitali. Right. Hiyo nyingine ni fruit salad. Nani ataunda fruit salad? Naweza unda. Ile smoky ibu. Wewe unda ni fruit salad. Wewe afanye fruit salad ndio ni msafi, si unaona? Ah, very nice. Sio kitu ya tatu ni welcome again na story ya finances, my budget. Naweza unda. Hapana, acha mimi nifanye. Ndio mimi nifanye account. So it's easier mimi nifanye. Ah, kuna kitu kingine mabaki? Oh, Vinnie, Vinnie wewe utawasha matumbo. Sawa sawa. Hey! Alafu kitu kingine Vinnie nataka hiki. Kika pale kwa cafeteria time ya kusafu. Simama hapo mwisho hapo kwa mukimo. Ndio watoto unafungulia soda na meno. Kazi rahisi tu mzee. Alafu kitu ya mwisho Vinnie mzee. Hizo matumbo make sure zimeng'ara. Alafu pia naona gaa tukiwa kwa sherehe madogi zimejaa huku mzee maumbo za kijiji. Make sure kina Bosco kina hizo matom. Make sure hakuna umbo iko hapa. Kwa kazi rahisi tu. Sawa sawa. Aya, kila mtu wako sawa? Kila mtu wako fit. What are you saying? Get serious, guys. Hizo soda za Nairobi nani?